Mwanamke alimpa yule mvulana mdogo mkate wa bapa. Akiwa njiani kuelekea nyumbani, alikanyaga kipande cha dhahabu kilichokuwa kimekaa barabarani. Kwanza alifikiri kwamba alikuwa na bahati tu leo. Baada ya kumleta yule mvulana nyumbani, kwa bahati mbaya alimwaga maji kwenye miguu ya mama yake. Bila kutarajia, mama yake ambaye alikuwa mlemavu kwa miaka 10, ghafla alipata tena hisia kwenye miguu yake. Yote ilianza miaka 5 mapema, wakati nyota ya bahati iliposhuka juu ya familia ya kawaida katika kijiji. Lakini familia hiyo ilijifungua watoto mapacha. Wakati watoto hawa walipozaliwa, mvua nyepesi ilianza kuanguka kutoka mbinguni, ikileta mvua iliyosubiriwa kwa muda mrefu kwenye kijiji kilichokumbwa na ukame. Hata hivyo, wazazi waliamini kwamba pacha mdogo ndiye aliyekuwa nyota ya kweli ya bahati. Kwa miaka 5 iliyopita, kaka mkubwa ambaye alizaliwa kwanza alikuwa amechukiwa na kila mtu kijijini. Wote waliamini kuwa alikuwa mleta bahati mbaya. Watu waliogopa hata kumgusa mvulana huyo. Ni mjane mrembo wa kijijini ambaye hakuwahi kumdharau. Mara nyingi alimtetea na kuwakemea wanakijiji waliomnyanyasa. Hakuna mtu aliyejua mvulana huyo ndiye aliyekuwa nyota ya kweli ya bahati, na wema wa yule mjane ulikuwa karibu kubadilisha hatima yake mwenyewe. Wakati alipogeuka, aliona noti ya $50 ikiwa chini, na alifurahi kwa sauti akisema kwamba amepata utajiri. Familia ya mvulana huyo yenyewe pia ilimtendea vibaya sana. Walimpa tu nguo kuukuu na zilizoraruka zaidi kuvaa, na walimfanya afanye kazi za shambani kila siku. Wakati huo huo, mdogo wake aliishi maisha ya starehe. Sasa kwa kuwa wazazi walikuwa wamepata pesa mjini, shukrani kwa baraka za nyota ya bahati, walikuwa wamenunua hata nyumba huko. Walipanga kuhamisha familia nzima kwenda mjini, lakini walimtelekeza mvulana huyo mashambani. Hata walimdanganya, wakisema kwamba watarudi kumchukua baada ya kufanikiwa kuishi mjini. Wazazi walimdanganya yule mvulana. Hata kama alimkimbilia kwa nguvu kiasi gani baada yao, hakuweza kuikamata gari yao iliyokuwa ikiondoka. Akiwa na njaa, alienda kwenye duka la kijiji akihitaji kununua mikate 2 ya mvuke. Lakini wanakijiji wote waliamini kuwa alileta bahati mbaya, na walikataa kumuuzia kitu chochote. Wakati huo, mjane aliyekuwa na pesa kuja kununua mikate 2 ya bapa. Alipokuwa akiondoka, alimuonea huruma yule mvulana. Hivyo alimpa mmoja wa ile mikate ya bapa. Akiwa njiani kuelekea nyumbani, mwanamke huyo kwa bahati mbaya alikanyaga kipande cha dhahabu. Hawezi kuamini, alikingata ili kuhakikisha kama kilikuwa cha kweli. Hapo ndipo alitambua kwamba alikuwa amepata bahati kweli. Hivyo alinunua kipande cha nyama safi ya nguruwe na kuelekea nyumbani. Alipofika, alimkuta wifi yake akidai pesa kutoka kwa mama mkwe wake. Mjane mwenye hasira moja kwa moja alimpa somo wifi yake, lakini kiasi kikubwa cha pesa alizonazo bado kilichukuliwa. Sasa kwa kuwa alikuwa na dhahabu, hakuwa na wasiwasi kabisa. Aliamini dhahabu hiyo ingetosha kutibu miguu ya mama mkwe wake. Baada ya hapo, alipika sahani ya nyama ya nguruwe iliyokaangwa, akifikiri kwamba yule mvulana wa mapema anaweza kuwa bado ana njaa. Alijaza bakuli ndogo na baadhi ya ile nyama na alipanga kumpelekea. Mara tu alipofika kwenye nyumba ya yule mvulana, alimkuta hana fahamu. Mwanamke huyo alimleta yule mvulana wa kusikitisha nyumbani kwake, akimtazama akilala huku akizidi kuwaita wazazi wake. Ilijaza moyo wake na huruma. Hivyo baada ya mvulana huyo kuamka, aliamua kumwacha akae naye. Mvulana alikuwa na shukrani kwa wema wa mwanamke huyo. Ili kumlipa, moja kwa moja alienda kummiminia glasi ya maji mama mkwe wake. Lakini kwa bahati mbaya, alimwaga maji hayo kwenye miguu yake. Wakati tu mwanamke huyo alipokuwa karibu kuchukua taulo, ghafla alitambua miguu ya mama mkwe wake ilikuwa imerejesha hisia.